Bana, mambo vipi mfuatiliaji wa Sela TV? Tuna imani ni mzima bueri wa afya. Bana, cha kufanya kama ndo mara ya kwanza unajiunga na Sela TV, fanya kubonyeza maneno yaliyoandikwa neno subscribe, kisha bonyeza kengele inayotokezea hapo. Asante sana kwa time yako. Bana, leo nimeamua kukusogezea takwimu ya mshambuliaji wa Yanga ambao ndo amefunga dimba la usajili katika klabu ya Yanga, ambao huyo si mwingine ni Yocubu Songne ambao ametokea Asante Katoro. Asante Katoro inashiriki ligi huko Ghana, na Asante Katoro hiyo ndo katokea Yocubu. Bana, Yocubu kwenye mechi zake ambazo tukianza na mwaka 2018 kuelekea 2019, Yocubu amefanikiwa kucheza mechi tano na akafanikiwa kufunga magoli manne. Kwenye mwaka 2019 Yocubu huyo huyo amefanikiwa kucheza mechi saba na hajafanikiwa kupata goli lolote, ambao tunazungumzia hiyo ni sifuri. Yani amecheza mechi saba na hajafanikiwa kufumania nyavu kwa njia yoyote. Na kwa upande wa kafu hapa, Yocubu alifanikiwa kufanya vizuri, ambayo ni mwaka 2018. Mwaka 2018 hiyo Yocubu alicheza mechi mbili na akafanikiwa kufunga magoli mawili na akafanikiwa kutoa assist tano. Kwa hiyo moja kwa moja tunaona Yocubu ni moja ya kiungo mshambuliaji mwenye sifa kubwa sana ya kutoa pande zile za mwisho ambazo ndo assist. Kwa sababu kama hapa unaona amecheza kwenye kafu hapa, amecheza mechi mbili, magoli mawili, lakini katoa assist tano, na zote assist tano zimezaa magoli. Kwa hiyo moja kwa moja hiyo tunaona labda ni kiungo namba 8 namba 10 hivi mshambuliaji hapo, kwao anamlishia namba 9 yake. Bana, sisi tushukuru sana kwa muda wako, kwa time yako.